Tukio tulilofanya siku ya leo ni la kusaini mkataba kati ya TANESCO na kampuni za Shandong ya China pamoja na kampuni ya Kalpataru ya India kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa wa usambazaji umeme katika mikoa ya kusini. Na mradi huu hasa umelenga mkoa wa Ruvuma, tunauita kwa jina maarufu Makambako Songea. Kwa hiyo sasa tunatoa umeme kutoka eneo la Makambako katika mkoa wa Njombe kupeleka Songea mkoa wa Ruvuma. Tunasafirisha umeme huo kwa kilovolt 220 na tutakapofika pale Ruvuma tutaweza kusambaza katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Ruvuma. Bila shaka baadhi ya maeneo ya Njombe njiani huku pia atapata umeme. Sasa mradi huu umegharimu jumla ya krona za Sweden milioni 500. Pamoja na fedha hizo za Kiswedish, lakini pia mradi huu umegharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 7 pamoja na dola za Kimarekani milioni 20 ambazo zimetolewa na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo mradi huu unatekelezwa kwa mkopo ambao serikali ya Tanzania imekopa kutoka serikali ya Sweden pamoja na sehemu ya grant au ufadhili wa serikali ya Sweden pamoja na mchango wa serikali ya Tanzania. Sasa tunategemea kwamba ukikamilika wateja 21,000 wapya wataweza kuungwa katika mfumo wa umeme kwa mikoa ya Njombe na Ruvuma. Lakini pia tunategemea mradi huu mkubwa utafungua fursa mbalimbali za kiuchumi katika mkoa wa Ruvuma na wilaya zake mbalimbali pamoja na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Njombe. Mradi huu ulichelewa kidogo kuanza. Tulitegemea mradi huu uanze mwaka 2012. Lakini ulichelewa kuanza kwa sababu awali tulikusudia kujenga kilovolt 220 kutoka Makambako hadi Madaba na baadaye kilomita zilizobaki kutoka Madaba hadi Ruvuma tulikuwa tumepanga kujenga kwa kilovolt 132. Kwa kuzingatia jinsi uchumi unavyokuwa katika eneo hili la kusini kule Ruvuma, tuliona tupandishe voltage level kutoka Madaba hadi Ruvuma na yenyewe iwe kilovolt 220 badala ya 132. Matokeo yake sasa scope ya mradi ikabadilika na kuwa kilovolt 220 kutoka Makambako hadi Songea. Na hiyo ilifanya mazungumzo ya upatikanaji wa fedha yachelewe zaidi kuliko tulivyokuwa tunakusudia. Hata hivyo, jambo moja tu ambalo napenda kuwaambia hasa wananchi wa mikoa hii ni kwamba mradi huu utabadilisha kabisa hali ya kiuchumi ya mkoa wa Ruvuma, kwa sababu ni mradi mkubwa, mradi wa fedha nyingi kama nilivyoeleza, lakini sasa utatuondoa kwenye kutegemea generator za kuzalisha umeme wa mafuta katika mkoa wa Ruvuma. Sasa hivi mkoa wa Ruvuma una generator katika maeneo mbalimbali. Pale Songea tuna generator za kama megawati 5. Pale Namtumbo tuna generator ya karibu kilowatt 500. Pale Tunduru tuna generator tena za kama megawati 2.4. Kule Mbinga tuna generator tena za kama kilowati 400-500 hivi, na Mbamba Bay sasa tunataka kupeleka kutoka Mbinga. Sasa tutakapokuwa na mradi huu mkubwa, maeneo haya ninayosema generator zote zitaondoka, watakuwa na umeme wa uhakika sasa kutoka kwenye grid ya taifa. Na mnafahamu tuna mradi mkubwa ambao utajengwa Mtwara, lakini line ya umeme itajengwa kutoka Mtwara kuja Songea, itakuja itaungana na mradi huu ambao tunaanza sasa. Kwa hiyo tutakuwa na mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma yote imeungwa kwenye grid ya taifa kupitia miradi hii miwili.